بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. لقد جاء في الأثر عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: من شهد ميتا فليمس جبينه. Mtu yoyote atakayefika pahala akamshuhudia mtu anakufa, basi na akishike kile kipaji chake cha uso. Fa in raahu yarshahu araqan, atakapomuona au akiona kile kipaji cha maiti kinamiminika miminika majasho, jasho laini sana. Faliyarju lahu, basi na amtarajie kheri maiti wake huyo, kijasho kilaini sana kwenye kipaji cha uso. Fa inna ruha almu'min, hakika roho ya mje mu'min, takhruju rashhan, inatoka ikiwa na hali ya jasho jepesi jepesi sana. Hii ni alama katika alama ya kuwa huyu maiti ni mja mwema. Wa inna ruha alkafir, na kwa hakika roho ya kafiri mtu muovu pia, takhruju min shidqihi kama takhruju nafsu alhimar, inatolewa kwa shida, kwa nguvu, inavutwa humu kutoka chini ya taya zake humu kwa nguvu, kama inavyotoka nafsi ya punda. Shida, anapata tabu, na baadhi ya wakati sura inabadilika, inakuwa mbaya, inatisha. Ukifika ukimwona pale, sura inatisha, waliyadhu billah. Kwa hivyo kuna ahwal tofauti zinazowakumba watu wakati wa kutoka roho pale, na hii itadepend na mtu namna gani alikuwa anaishi. Wema wake ndio utamfanyia wepesi pale, kuna kizaazaa kikubwa katika wakati ule pale, na uovu wake ndio utakaomponza pahala pale. Sasa waliyulaqinuhu la ilaha illa Allah, muislamu akifika katika mazingira yale yakimkuta mtu ndo anataka kufa, basi ajitahidi sana kumtamkisha la ilaha illa Allah. Fa innaha la takunu akhir kalami la abdi inda mautihi illa dakhala aljanna. La takunu akhira kalami la abdi, ili neno la ilaha illa Allah halitokuwa ndiyo la mwisho katika maneno atakayoyatamka mja wakati wa kufa kwake, isipokuwa ataingia peponi. Na wakati ule pale, kwa sababu hali ni mbili, imma awe mje ni mwema au awe mje ni mwovu, basi imma awafikishwe na Allah kuitamka la ilaha illa Allah au asiwafikishwe na Allah kuitamka la ilaha illa Allah. Na atakayewafikishwa ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fi lhayati dunya wa fi lakhira. Allah mwenyewe ndio anawathibitisha wale walioamini kupata qaul thabit, qauli iliyokuwa ya sawa, yani kutamka shahada, fi lhayati dunya, katika maisha ya dunia, wa fi lakhira, na akhira inakusudiwa kaburini pale, kujibu maswali atakayoulizwa na malaika. Kwa hivyo hali hizi mbili ni hali ngumu sana, ni hali nzito sana.
wakati wa kutoka roho na wakati wa usiku wa mwanzo ule, ili siku ya mwanzo ya mtu kuingizwa katika kabra, siku moja nzito ya ajabu. Haijawahi kutokea katika maisha ya mtu siku moja nzito ya ajabu toka azaliwe mpaka afe, basi siku hiyo ya mwanzo kulala katika kaburi. Siku ya ugeni, siku ya upweke, kupiki yake, ile hofu inakuja maradufu katika moyo wa mwanadamu. Ni kuwapi hapa, anaangalia mazingira, haelewi. Ya subhanallah. Na hayo hayako mbali, hayo hapo mbele yetu yanakuja, yanataka utayari wetu na maandalizi yetu, yanakuja yako hapo. Huenda mimi ninaizungumza au mmoja katika nyinyi akatangulia. Na lau ingelikuwa mtu akienda anarudi kisha anakuja kutuambia kwamba bwana haya mambo ni serious, huku yako hivi, basi tusingekuwa sisi sote tunafanya mzaha mzaha. Lakini watu wanafanya mzaha kwa sababu hakuna mtu aliyekwenda akarudi akaja akatuambia, jamani, huku mambo yako hivi, watu wajiandae, msifanye mchezo. Maisha ya dunia hayo mliopewa, hayo ndio rasul mali yenu, rasul mali. Itumie vizuri, usifanye biashara zilizokuwa na faida ndogo. Tafuta watu makini ufanye nao biashara, ambao wamebobea katika biashara, ili upate faida kubwa, kwa sababu faida ndogo huku itakwisha mapema, na ikiisha tu balaa linaanza, na safari ni refu sana, refu sana. Ndio maana sheria yetu ya Kiislamu ikatumwambia mwenzetu akiondoka tusimwache hivi hivi, aende tu, angalau basi tumsalie. Kwenye kumsalia kule tunamuombea dua pale, angalau zimsaidie, kwa sababu hakuna mtu mwenye kustahiki kuonewa huruma, mwenye kuhitaji kama huyo aliyekufa. Wachilia mbali wale unaowaona wewe au tunawaona sisi ni mafakiri duniani, hawajiwezi, hali zao ni ngumu, mtu hana chochote. Huruma ya kumuonea huyu ambaye bado yuko hai, ana uwezo wa kusema astaghfirullah, ana uwezo wa kusali, ana uwezo wa kufanya lolote katika mambo ya kheri. Huruma ya kumuonea huyu kwa umaskini wake si sawa sawa na kumuonea huyu ambaye ashakufa. Huyu ndo hawezi tena kusema hata Allahu Akbar, hawezi tena, ndo ishaisha. Huyu ndo hawezi tena kufunga, atafunga ya sunna, ndo hawezi tena kusujudu hata sijida moja, ndo ashakwisha. Huyu maskini fakiri asiyejiweza duniani, hahe hohe, pengine akaishi miaka miwili mitatu baada ya huyu kufa, ndani ya miaka mitatu ashaongeza kheri kiasi gani? Ashaswali swala ngapi? Huyu ndo anastahili kuona huruma, ashakufa, yake ndo ashakusha. Kwa hivyo watu wamswalie, ukiona janaza ya ndugu yako Muislamu usijiwe kinyuma, ingia uswalie. Na katika sunna wanasema ahlul ilm watajibu aljamaa, imewekwa uwajibu wa kuswali ile swala ya jamaa fi salati aljanaza, katika swala ya jeneza. Kwa maksudi asiswali mtu mmoja mmoja, yani huyu kasimama pale anamswalia na huyu anamswalia kivyake vyake, la. Kama tajibu fi salawati almaktuba, kama ambavyo kuswali kwa jamaa inawajibika katika sala ya faradhi. Kuna dalili nyingi zenye kuonyesha hivyo. Jambo la kwanza, mudawamatu nabii sallallahu alayhi wasallam alaiha. Kwanza mtume sallam katika mwenendo wake hajawahi hata siku moja mtu kafa halafu ikaonekana mtume kaingia kaswalia, mara kaingia huyu kaswalia, mara haijawahi kutokea hivyo. Akifa mtu huletwa, mtume huswalia na watu hupanga swafu nyuma yake.
Kwa hivyo kwanza na sisi itabidi tufuate mwenendo huo huo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam umetuwekea. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninasali. Kwa hivyo ukitizama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwongozo wake kwenye kuswalia mayit, basi ni kuswalia kwa pamoja, na dua ile inayoombwa pale kwa pamoja inakuwa na uzito wake mkubwa sana, uzito wake mkubwa sana. Na wewe kama unataka watu wasidharau swala yako ya jeneza pindi utakapokufa, basi usione jeneza ya Muislamu ukaidharau. Malipo yanakuja vile vile. Usidharau janaza ya Muislamu. Kwanza nenda kwa ajili ya kupata mazingatio kwamba huyu aliolala hapa, huyu ndo kisha kufa, kuna kitu kama kunasikia kufa ndo huyu hapa, huyu kafa huyu. Kisha lau ingekuwa mimi ndo nimelala hapo, watu ndo wanaendelea na pirika zao duniani, ningefanya nini? Nenda mazikoni, ukisikia mtu kafa nenda, usijie kinyuma. Nenda ukaiambie nafsi yako, kama ndo ingekuwa mimi, je, kumbe nilipoa miaka 35 tu, niliona mingi, ndo shakwisha ya huyu hapa. Kwa hivyo hilo ni lengo kubwa la kwanza la mtu kwenda mazikoni. La pili, sasa yule aliyeko pale anahitaji yule, tunajikusanya kwa pamoja, tunamwombea dua, tunamwombea maghfira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe, Mwenyezi Mungu amuafikishe huko anakokwenda katika kabr, apate kauli thabit ajibu. Muislamu yoyote usije ukaghafilika ukajiweka nyuma usiende kumswalia, kwa sababu na wewe utakufa na utahitaji hiki kitu watu kuswalia. Sasa hapa kuna jambo la linaweza likaja kwa watu. Utasikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokufa yeye sallallahu alaihi wasallam hakuswaliwa kwa jamaa. Alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswaliwa kwa jamaa, kila mmoja alikuwa akimsalia kivyake. Sasa hii sio hoja ya kwamba na sisi akifa mtu tumswalie kivyake. Awalan, qadhiya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni qadhiyatun khas, qadhiyatun khassa, inamhusu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye hakuna mtu anejua kwa nini ilifanywa hivyo. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa, tukuswalie vipi, nani awe imamu wa kukuswalia wewe? Akasema, hapana, mtakaponikosha mkanikafini, basi niwekeni katika ukingo wa kaburi kwa muda kadhaa. Kwanza atakayeniswalia mimi ni Allah mwenyewe, kisha watakuja malaika kuniswalia. Kwa hivyo kwanza ichukueni ile maiti yangu iwekeni hapo, kisha kaeni pembeni hivi. Kuna mambo yanapita pale, malaika watakuja magurupu kwa magurupu pale kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mkimaliza hivyo, kisha kupita muda fulani, mtakuja kunisalia jamaatin wa furada, magrupu yaingie. Sasa huyo ata grupu la kwanza litatoka, litaingia grupu la pili, litatoka grupu, kila mmoja anaswalia kivyake. Hii ni qadhia khassa inayomhusu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Hakuna anayejua kwa nini iliamuliwa hivyo, lakini mwingine yote asiyekuwa yeye katika sisi, basi tutatakiwa kusali ile sala kwa upamoja. Haimaanishi kwamba tukiswali mmoja mmoja swala inakuwa haikubaliki, haimaanishi hivyo. Kale itakubalika, lakini tumefanya sampuli fulani katika sampuli za makosa, kuacha kumswalia kwa pamoja, tukaswali kila mmoja kivyake. Tunaweza kupata dhambi bila sababu kufanya hivyo. Kwa nini mfanya hivyo bila sababu? Allahumma, iwe kuna sababu, labda nchi imezagaa maradhi, kwa hiyo hakutakiwi watu kufanyeje,
kukusanyika vikundi vikundi mathalan. Sasa kwa hali kama hiyo inabidi mmoja mmoja, wawili wawili, wa hakadha, sampuli yoyote ile itakayokuwa, basi hapo tutaswalia kwa mujibu wa haja ilivyo. Lakini kinyume na hivyo, watu wakusanyike kwa pamoja, wamsalie mwenzao, kimaliza kumsalia wanambeba kwa pamoja, wanakwenda kumzika. Na hivyo ndivyo inavyokuwa ile maiti ya Muislamu. Wanaktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.